I'm just a cleaning lady. Januari 3 mwaka 2022 imetoka crime series kali sana kupitia Fox, inaonyeshwa kila Jumatatu saa 3 usiku. Inaitwa The Cleaning Lady, series ya mambo ya uhalifu. Inamhusu mwanadada anaitwa Young, daktari wa Cambodia anayelazimika kutafuta kazi na anafanya katika shirika la uhalifu kama mfanya usafi ili kutafuta pesa za kukidhi matibabu ya mtoto wake mgonjwa. Young ambaye ana akti kama Tony katika series hii ya The Cleaning Lady anahitajika kuokoa maisha ya mwanae haraka sana. Yeye ni raia wa Ufilipino mzaliwa wa Cambodia. Matibabu ya mtoto wake yanayohusiana na seli yanapatikana Las Vegas, Marekani pekee, na visa yake imekwisha mwaka mmoja uliopita. Kisanga kinaanzia hapo ambapo mwanadada anapata kitete akiamua sasa kuzamia nchi ya Marekani ili kusudi kuokoa maisha ya mtoto wake. Hii ndio sababu namba moja inayomfanya kuingia Marekani kwa njia za kimagumashi. The Cleaning Lady inaangazia masaibu ya wahamiaji wasio na hati, bongo tunaita kuzamia. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, na nakuonjesha kidogo upate kuona jinsi ambavyo The Cleaning Lady inaweza kukunogea. Nobody can find out what happened here. Why do you want me to work for you? Because I like you. Kama unataka kuitizama series hii yote, unaweza kujiunga na group letu la Telegram, link nimekuwekea kwenye description. Utaweza kujiunga na kutazama bure. Tony the Cleaning Lady anaingia kwenye kadhia kubwa akitafuta kufanikiwa kumtibu mwanae mgonjwa. Hana tena kazi nzuri kama jinsi ambavyo ilikuwa huko Cambodia wakati alipokuwa daktari. Sasa hivi ameamua kupambana na maisha, kufanya kazi za usafi kwenye mahoteli, night clubs, ili kuhakikisha kwamba mtoto wake ataishi. Kwenye episode ya 5 season ya kwanza, msako unafanyika kuwasaka wafanyakazi wa ndani wasiokuwa na vibali vya kuishi Marekani. Oliver Hudson ambaye anafanya kazi na FBI pamoja na wahamiaji anamuweka Tony kwenye wakati mgumu zaidi, akitaka taarifa za shirika la uhalifu anamofanyia kazi za usafi. Nikikuibia kidogo ambacho kinaendelea ndani ya series hii yenyewe. Mara alipokuwa kwenye kupambana kwake kwenye kazi zake za usafi, siku moja bwana akashuhudia mwajiri wake akiua mtu. Huyu jamaa anaitwa Adam Canto. Humu kwenye hili picha anatumia jina la Arman. Arman alimtaka Tony kutoa sababu kipi kitamfanya amwache hai wakati yeye ameshuhudia akifanya mauaji. Sasa Tony anamthibitishia kwamba anaweza kufanya vyema kazi ya kusafisha, akitaja madawa ambayo hata Arman mwenyewe pamoja na genge lake walikuwa hawayajui. Akamthibitishia kwamba hakutabaki tone la damu wala harufu yoyote itakayosalia baada ya mauaji hayo. Sasa hii ndio sababu pekee iliyomfanya Arman kumwona kwamba Tony anamfaa kwa kazi zake na kumwacha hai kuanzia hapo. Sasa majamaa wale wakawa wameanza kumtumia katika shughuli zao, yani wakienda wakifanya kazi za mauaji, mtu wao wanayemwamini sana akawa sasa ni Tony, wanamuita, wanamtaka afanye usafi. Haikuwa mkataba wake wakati alipoanza kazi, lakini sasa baada ya kuona lile tukio lililotokea la mauaji, ikabidi sasa kuanzia hapo aanze kufuata masharti ya mwajiri na si anavyotaka yeye. Tayari kashaingia katika kadhia ya kufanya kazi za uhalifu na FBI wameanza kujisogeza, wananusa, wanataka kujua zaidi hili gengi linafanya shughuli gani. Wakati huo huo pia mtoto wake yupo katika hali mbaya sana, akihitaji kusaidiwa kuwekewa ini jengine ili aweze kuishi. Unaweza kuona mwanadada huyu jinsi ambavyo alikuwa katika hali ngumu wakati huo akitaka kuokoa maisha ya mwanae, na hawezi kujiondoa katika genge ambalo tayari linamwandama likitishia kuondoa uhai wake kama atathubutu kuripoti kwa maafisa wa jeshi la polisi. Kama umewahi kutizama tamthilia ya The Good Doctor, ama umewahi kutizama Breaking Bad, ama umewahi kutizama FBI, ama umewahi kutizama Empire, basi naweza kuifananisha The Cleaning Lady na mojawapo kati ya tamthilia hizi, kwa sababu ni crime series, ni kali mno na itakufanya utenge time yako ya kutosha kutizama mfululizo wa episodi zake. Nikiendelea kukuibia zaidi ndani ya series hii, Tony anaishi na shemeji yake anaitwa Fiona. Wote ni wahamiaji haramu kule Las Vegas, Marekani. Wamepambana sana, wameweza kununua gari, wana drive kwenda kazini asubuhi, wanarudi jioni na ndinga lao, lakini wote wawili hawana leseni ya udereva. Fiona ana watoto wawili, ambapo unaweza kuona kwamba kama mmoja kati yao, yani yeye Fiona ama Tony, akishikiliwa ama kushtukiwa na jeshi la polisi, basi inaweza kuathiri familia nzima. Kingine ambacho kinamfanya Fiona kuishi pale Las Vegas akijipatia kipato ni madawa ambayo anayauza, yani ni madawa ya kiasili ambayo unaweza kusema ni sawa na dawa za kulevya ama madawa ya kienyeji ambayo yanaweza kuwasaidia watu kujiponea bila kwenda hospitali. Mimi binafsi nimeipenda sana kwa sababu unaona ina vitu halisi vinavyoweza kugusa maisha yetu ya kila siku. Nimependa sana kumuona pia Tony ambaye alikuwa ni star kwenye Electra. Naamini unaweza kuiona hii picha hapa. Ni dada ambaye anaonyesha mfano mzuri sana kwa wanawake wengi. Anafanya kazi 3 ngumu, hapati muda wa kupumzika. Unaweza kuona anafanya kazi katika nchi ya ugenini na anauguza mtoto ambaye ana shida kubwa ya afya, lakini haombi misaada. Anachofanya yeye ni kupiga kazi na hajali hatari ambayo anaingia.
anafanya kazi kwa bidii kujipatia kipato. Umemsikia pia anamtaja Arman. Huyu ndiye jambazi, ndiye aliyemwacha Tony kwa mara ya kwanza baada ya kuona ameshuhudia mauaji. Yeye ndiye luteni katika operesheni ambayo inasafirisha na kufanya biashara ya silaha haramu kwa Waarmenia, zikiwemo bunduki. Wanachofanya wao, wanawahonga wanasiasa mafisadi, halafu wanapitisha mizigo yao bila hata kubugudhiwa. Najua unajiuliza kama ukaribu wao, yani Tony pamoja na Arman, unahusiana na mambo ya usafi peke yake. Hapana, Armani na yeye pia ni mhamiaji haramu. Wazazi wake ni watu wa Mexico. Mama yake pia alikuwa ni mfanya usafi tu kama Tony, na hiki ndicho ambacho nafikiri kinamfanya pia anapomwona Tony ajisikie kama yuko nyumbani kabisa. Sitasimulia kwa undani sana ili kukupa na wewe pia nafasi ya kutenga time yako kuifuatilia hii crime series kali inaitwa The Cleaning Lady. Imetoka Januari 3 mwaka 2022, lakini nitakupa link uweze kujiunga kwenye group langu la Telegram, na humo utazikuta episode zote. Mimi naitwa Michael Lukindo na ndiye Mr. Informer mwenyewe. Tafadhali subscribe na ubonyeze kengele. Niandikie chochote kwenye comment kama kuna movie yoyote ungependa kuitizama ama series kali ungependa kuifahamu zaidi ama kuielewa. Nitakuletea kupitia YouTube channel ya Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante kwa time yako.